Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya Longalonga. Kama nilivyokuarifu awali, leo tunaangazia masuala yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, haswa futari. Kuna mmoja wetu tu hapa ambaye anafunga. Ndio Zuberi Bakari Saumu Makubuli. Shukrani tazile. Munene wewe ufunge kwa hivyo. Hata sioni. Lakini munene ufunga. Wanafunga usiku. Milango, madirisha. Siku toka saa 2 usiku hadi saa 1 mchana. Haya, sasa kuna haya mambo mawili. Kuna hivi vitu viwili, vyakula viwili. Mahamri na mandazi. Tofauti ni ipi? Sio vyakula. Hivi kwa Kiswahili vinaitwa vitafunwa. Aha. Si vitafunio. Vitafunwa. Vitafunwa. Sasa unapokula sasa ndio unaweza kumwambia nipatie kitafunio. Aha. Lakini kwa Kiswahili jumla ya vitu vya udoho vinavyoliwa snacks vinaitwa vitafunwa. Bitings. Vitafunwa. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu vitu hivi ni kwamba kimoja na kingine viko tofauti, viko karibu sana. Tofauti yake ni nazi. Kama inavyoaminika kwamba mahamri ndio yanayotumia unga, hamira, sukari, mafuta na nazi na viungo mahanjumati mengineyo kama iliki, mdalasini, alimradi vichokochoko vyote hivyo vinaingizwa kwenye mahamri. Na mara nyingi mahamri huwa hayana kona nne, yana kona tatu. Sasa hili ni hamri? Hilo ni hamri. Na unasema mbona mimi naona hapo wametuenjoy. Ndio nasema haya mambo. Mahali nilipo, mahali yalipopikiwa kidogo. Pili, Bakari akizueleza hamira. Unajua tutasema ni kama kila mtu anajua hamira ni nini. Kwa maana ukiweka bado sieleza mandazi lakini nimeeleza tu mahamri. Maelezo yangu ni hamira. Hamira ndio nini kwa hamira si ndio baking powder? Ndio yeast. Ndio nini? Na nini inafanya ivimbe? Sasa huo mvimbo ni either itengenezwe kwa kutumia hiyo baking, hiyo hamira au sasa haya kwa sababu hayajavimba. Sasa inategemea hiyo ni mfumo wa mapishi. Kuvimba kwa amri na ndazi inategemea mpishi mwenyewe. Na ni kuumua. Na muda ambao ameumua. Kuumua ni kule kuacha unga ufure. Sasa tofauti ya andazi na amri ni nini? Sasa ni viungo vinavyotumika. Manake wanadai kwamba maandazi huwa halitumii nazi mara kwa mara. Baadhi ya watu hutumia. Na hili amri lina viungo vingi kushinda andazi. Na andazi linakuwa na mraba. Inaweza kuwa shape yoyote. Lakini hii mara kwa mara inafaa kuwa pembe tatu. Triangle. Kama samosa. Triangle ndio kama mfumo wa samosa. Lakini lina viungo vingi. Kuna mwingine aliuliza ni samosa ni sambusa kwa Kiswahili. Samosa ni Kiingereza. Samosa. Sambusa. Hiyo mbuu. Ndio maana wakati umeingia kwenye gari ya mtu umepewa lifti unaambia kubwa kuliko usiweke sambusa kwenye dirisha la gari. Kwa hivyo sambusa ama kubwa kuliko. Hai. Hebu tusikize mtaani walisemaje, maana niliopatia neno moja linalofungamana na iftari, neno lingine nikawapatia tu la maelezo. Hebu tusikize walisemaje. Neno la Kiswahili matobosha inamaanisha nini? Kitu metoboka, kitu kama hiyo. Oi oi oi, matobosha. Machakula. Matosho. Kutobosha. Ni vitu yenye metoboka toboka. Ya ondokee na maana gani? Maybe kuna kitu imefanyika mahali jambo na utai kujishusha nao, unaona uiondokee? Ondokea hayo mambo. Kujiepusha na jambo. Kuachana na kitu kabisa. Kujiepusha kwa jambo fulani. Ama kulenga hizo maneno. Ondokea. Ondokea maana yake ni kuondokea mtu. Kai hapana. Hiyo sielewi. Uende kando. Hai, tuanze na hilo la ondokea. Makipia nikuwa nimeliuliza kwenye mtandao wa Twitter at G Jackson, anasema ondokea. Ndivyo alivyo nijibu bingwa Munene Nyaga nilivyotaka kumkumbatia Mashirima alipowasili. Ah, tulikutana wapi wewe? Mwingine hapa. Nilikuwa nimwambia watunge sentensi wakitumia neno ondokea. Nicholas Bravo naye akasema Juma ondokea gari, alisema mama. Ondokea ni kitenzi ambacho sio elezi. Kwa hivyo kitenzi ambacho sio elezi ina maana kwamba kina mafafanuzi zaidi. Ni tokea kuwa. Ndio maana halisi ya neno ondokea. Tokea kuwa. Kwa hivyo kuna maana nyingi zinazotumika katika neno hilo. Ukiwa mgonjwa kwa mfano, alafu ukapona. Sasa unaweza ugonjwa ule umekuwa ondokea. Pili, ukikuwa kwa tabia ama kwa kimo. Kwa mfano, kama Mashirima kangekuwa katoto. Tuseme Mashirima huyu tunayemfahamu. Kwa mfano halisi. Alafu tukakwenda mbali, alafu tukirudi,
Tunapata Mashirima ametushinda kwa urefu. Amekuwa mlonjo. Futi 7 urefu. Utakuwa umeondokea. Ah, kuwa sema, mrefu. Umeondokea kuwa mrefu. Na sisi tulikuwa nadhani haka katoto katakuwa mbilikini. Pili, kama mtu alikuwa na tabia za ajabu ajabu. Alafu ukaja ukapata ameenda kuwa amekuwa mtawa. Kama msichana kwa mfano. Ameondokea kuwa yani kwenye zile tabia zake amekuja mpaka akaenda kwa utawa. Yani unajua sasa ni mambo ambayo haya endani na vile ambavyo wewe ulikuwa unafahamu. Yani mnene vile nilivyoelezwa hulka zake na mzee wake kwamba alipokuwa kijana mdogo alikuwa na adabu sana na heshima. Alafu akaondokea kubadilika ukubwani kwamba ana utundu na uchokozi. Kwa hivyo kwa Kiingereza ni kama turns out. Turn out to be. Pia kwenye msimu huu kumbuka wale wanaoitwa manabii walisemekana kwamba unabii wao ni kwa sababu walioyasema yalitokea kuwa. Kwa sababu yasipotokea kuwa yatokea kuwa ndio basi wewe uhalisia wa neno yaondokea. Haya tuanze na hivi vitu hapa. Unasema vitafunwa. Vitafunwa. Bakari akisema mimi nauma. Tuanze wapi? Tuanze huko ama tuanze kule? Tueleze vile mnavofungua mnaanza na nini hasa. Kwa desturi sisi Waislamu tunapofungua ni sunna. Yaani tunafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunafungua kwa tende tatu. Ukiwa unaweza kupata tende fungua kwa tende tatu. Maana hizi tende ndilo tunda pekee yake duniani ambalo lina viungo vyote na madini yote yanayohitajika kwenye mwili. Kwa hivyo tukimaliza hii sasa unaweza kunywa maji ukanywa kitu chochote kabla ya kwenda kuswali maghrib ndio urudi ule. Asiyojua tende nini ndio dates. Dates. Nadhani zitachukuliwa sasa hivi ndio waweze kuona. Ndio dates. Bakari ukifanya vizuri ukazitoa kwenye kile kipakiti kingine. Kwa hivyo lazima iwe tu tatu peke yake. Muhimu kama utaweza kupata tatu kala tatu ndio sunna. Inakuwa bora zaidi. Na hivi ndio vinini sasa hivi. Sasa tungeanzia kule. Kule. Haya. Sasa hizi zinaitwa katilesi. Hizi? Zinaitwa katilesi. Kwa nini? Kwa sababu ndani humo zinatengenezwa ima kwa mayai, unaweza kutengeneza kwa muhogo, unaweza kutengeneza kwa mchele, alimradi ni unga unaotengenezwa juu wa kuzuia kiungo hicho ama vyakula hivyo vilivyopikwa ndani. Kama nyama kwa mfano. Unaweza kupika katilesi ya nyama. Kwa hivyo pia nje inaweza kuwa viazi. Haiwa, kabisa. Ninazozijua mimi ni za viazi. Haya. Alafu hii haya ndio mahamri. Sio maandazi. Yamekaa kama maamri lakini ya kwetu nyumbani yanapikwa bora zaidi. Kionja tutajua baada ya kipindi. Kipindi kikisha. Mkate wa sinia. Huu hapa. Alafu sasa hii hapa ndio muhimu sana. Mnene hii unajua inaitwaje? Mimi hivi ndio vinaitwa vitumbua. Hiki ndio kitumbua? Kwa hivyo kikianguka chini kiingie mchanga ndio unasema kitumbua kimeingia mchanga. Kama kitabu kile cha kitumbua kimeingia mchanga ndio hiki kitumbua. Kwa hivyo kwa mtazamaji hiki kikianguka mchangani kitumbua kimeingia mchanga. Sio maana hiyo lakini. Mnene tutakuwa. Upande mwingine sasa. Haya tuanze pale sasa. Hiki ni kitumbua zile pale kaimati. Lakini kuna kaimati aina mbili ambazo sio za shira na zenye shira. Hizo zenye sukari juu ndio kaimati za shira. Na kama hazina sukari juu ni kaimati. Ndo hizi hapa. Haiwa. Alafu tunaingia kwenye kebab ambazo ndo kebabu kwa Kiswahili. Kebabu ama kababu. Kebabu au kababu. So, mimi nilikuwa na swali. Hilo ni jina la Kiswahili ama la Kihindi? Kwa sababu kumbuka chapati tulitoa kwenye Wahindi kwa maana chopati. Vitu vyote ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia sukari chumvi vingi ni vya Kihindi. Hata vinavyopika kama makaa imetokana jina la Kigujirati ama Kihindi makara. Sasa twende kwenye bajia. Bajia ya unga na hafu hii nyingine inaweza kuwa ni bajia ya mboga. Bajia ya viazi na mboga ama hata bajia ya nyama. Kwa hivyo vile ambavyo tunanunua huku mjini tukisema ni bajia pale na kuku si bajia. Tunadanganyizia waru. Ndio waru. Kuna bajia hizi ambazo ndo za unga ndiyo. Na nzipi za kunde. Ama ni hizi za kunde. Unaweza kuweka za kunde ndani pia. Maana ni unga wa kusaga hata mtama ndani unaweza kuweka. Unaweza kutengeneza bajia za mtama, bajia za kunde. Alimradi zile kunde kama hazija pondwa zinaweza kuwa nzuri sana. Naam, asante sana. Ndugu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Leo najua Munene hungesema sana maana yake. Anangoja kufuturu. Anangoja tumalize tule. Anangoja kufuturu tu. Mtazamaji asante sana kwa kuungana nasi leo kwenye Nipashe Weekend na hususan kwa Longalonga. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.